Binti yako ni mojawapo wa mabinti wachache sana wa sasa, wenye heshima na waliofunzwa vyema na wazazi wao. Nakumbuka wiki kadhaa zilizopita alitusaidia kupata maji kwa ajili ya kupoza gari letu lililokuwa limechemka. Kwa kweli nilitokea kumkubali sana na kumpenda, na nikasema lazima fadhila ile nilipe kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo haya yote niliyoyafanya leo ni machache tu. Mengi makubwa yanakuja. Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Hamasa Simulizi, ni siku nyingine tena tunakutana mahali hapa, na nimefanikiwa kukuletea simulizi mpya kabisa, ambayo itakuwa ni simulizi iliyokamilika itakayo kwenda kwa jina la Alionyesha Utii kwa Familia ya Bilionea, Akawa Mkamwana wa Bilionea. Ni hamasa na simulizi tena. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe, like, kucomment na kushare channel yetu, ili uweze kuwa mwanafamilia wa hamasa na simulizi. Maana hapa utaelimika, utaburudika na utajifunza mengi sana kama mwanafamilia kindakindaki. Usipange kuondoka, baki nasi hapa hapa Hamasa na Simulizi. Katika kijiji kidogo kilichokuwa pembezoni mwa jiji, aliishi binti mmoja aitwaye Wendy. Wendy alikuwa yatima wa baba na maisha yake yalikuwa ya kawaida sana. Alilelewa na mama yake ambaye alifanya kazi ndogo ndogo ili wapate chakula cha kila siku. Licha ya umaskini wao, Wendy alikuwa na tabia nzuri sana. Alikuwa mnyenyekevu, mkweli, mwenye bidii na aliyewaheshimu watu wote bila kujali hadhi zao. Siku moja, bilionea maarufu aitwaye Mzee Kiwale alifika kijijini kwao kwa ajili ya kutembelea shamba lake kubwa. Alikuwa ameandamana na familia yake pamoja na walinzi wengi. Wakati wa ziara hiyo, gari lao lilipata hitilafu njiani. Watu wengi walikusanyika kutazama, lakini hakuna aliyekuwa tayari kusaidia. Wendy alipita eneo hilo na kuona hali ilivyokuwa. Bila kusita, alijitolea kusaidia. Alileta maji kwa wageni hao, akawasaidia mafundi kupata vifaa walivyohitaji na kuhakikisha kila mtu alikuwa salama. Hakufanya hivyo kwa kutarajia malipo yoyote. Mzee Kiwale alivutiwa sana na tabia ya binti huyo. "Wewe ni mtoto wa nani?" alimuuliza Wendy. Wendy alitabasamu kwa unyenyekevu. "Mimi ni mtoto wa Mama Asha. Tunaishi hapa kijijini." "Vizuri sana," alijibu Mzee Kiwale. Kuanzia siku hiyo, Mzee Kiwale alianza kumkumbuka Wendy. Siku moja Mzee Kiwale alikuwa na kijana wake aliyekuwa akiitwa Joe. Joe alikuwa akimwendesha baba yake kwenye usafiri wa gharama sana, Cadillac Escalade ya mwaka 2025. Walipokuwa wakielekea mjini, kisha Mzee Kiwale alimuuliza mwanae Joe, "Hivi una mpango gani na kuanzisha familia iliyo bora na sio familia tu?" Mara nyingi Joe na baba yake hupenda kutaniana, hasa wanapokuwa wawili. Joe alicheka na kumuuliza baba yake mzazi, alimaanisha nini? Baba yake Joe alimwambia mwanae kuwa
umri unaenda, na katika umri wake alipaswa awe ameshaanza maisha ya ndoa. Lakini kwa namna unavyokurupuka na mabinti wa hapa mjini, mwanangu, sijui tu kesho yako itakuwaje. Mimi kuna binti nimemwona na nahisi yule atakufaa sana, na utanishukuru mno baadaye, niwe niko hai ama nimekufa. Utakumbuka sana maneno haya niliyokuambia siku ya leo. Wiki kadhaa baadaye, mzee Kiwale alienda shambani na kijana wake Joy. Baada ya kumaliza shughuli za kukagua maendeleo ya shamba lake na mifugo, walipita nyumbani kwao Wendi. Waliongea mengi sana na familia ya Wendi, lakini mzee Kiwale akiwa katikati ya maongezi alimwambia Joy kijana wake akatoe mizigo yote iliyokuwa nyuma ya gari. Mzee Kiwale alikuwa ameifungashia familia ya Wendi vyakula vya kutosha, na siku hiyo alijieleza kwa mama yake Wendi kuwa amependa sana utii wa binti yake, na kama hatojali amwachie binti yake aende naye kwake mjini, aende kwake mjini akamfanyie kazi kwa mshahara wa shilingi 1,600,000 kwa mwezi. Na mama yake Wendi kuanzia siku hiyo atakuwa msimamizi mkuu wa shamba lake na atamlipa shilingi 2,500,000 kwa mwezi. Mama Wendi hakukataa ofa hiyo. Alimwambia mzee Kiwale kuwa ajaribu kumuuliza Wendi yeye mwenyewe kama atakubali kwenda kufanya kazi, basi wataondoka pamoja. Wendi alipoulizwa ikiwa alikuwa tayari kwenda kufanya kazi kwa mzee Kiwale, alikubali bila ubishi wowote na kusema yuko tayari hata kuanzia siku hiyo bila ubishi wowote. Mzee Kiwale alipoulizwa kwa nini amefanya yote hayo, alijibu kuwa unapofadhiliwa inatakiwa ujiongeze kurudisha fadhila, hata bila kuambiwa wala kukumbushiwa kwa lolote. Binti yako ni mojawapo wa mabinti wachache sana kwa sasa wenye heshima na waliofunzwa vyema na wazazi wao. Nakumbuka wiki kadhaa zilizopita alitusaidia kupata maji kwa ajili ya kupoza gari letu lilokuwa limechemka. Kwa kweli nilitokea kumkubali sana, na nikasema lazima fadhila ile niilipe kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo haya yote niliyoyafanya leo ni machache tu, mengi mengine makubwa yanakuja. Mzee Kiwale alimwachia mama yake Wendi shilingi 800,000 fedha taslimu za Kitanzania. Mama Wendi akashangaa na kumuuliza mzee Kiwale pesa ile ilikuwa ya nini na hajaanza kazi yoyote, ama ndio ilikuwa malipo ya awali ya mshahara wake? Mzee Kiwale akamjibu na kumwambia kuwa hayo yalikuwa ni matumizi tu na wala hayahusiani na mshahara wake. Taratibu mwangazo wa maisha. Taratibu mwangazo wa matumaini ya maisha ulianza kuonekana kwenye familia ya Wendi. Mzee Kiwale aliwasha taa ya matumaini katika familia hii iliyokuwa imekosa tumaini la uhakika wa maisha bora. Aliondoka na Wendi mjini huku akiendesha gari mwenyewe. Mzee Kiwale aliwatania Joy na Wendi kuwa waendelee kuongea. Joy na Wendi wakatabasamu. Safari ilianza kuelekea mjini.
walipofika mjini, Mzee Kiwale alimpa Wendy kazi kwenye makazi yake makubwa na ya kifahari jijini. Kazi yake ilikuwa kusaidia shughuli mbalimbali za nyumbani. Wendy alipofika huko, alifanya kazi kwa bidii kuliko mtu yeyote katika mji wa Mzee Kiwale. Aliwaheshimu wafanyakazi wote, aliwasalimia kwa adabu na hakuwahi kujisifu. Mke wa Mzee Kiwale pamoja na watoto wao walimpenda sana Wendy. Waliona alikuwa binti mwenye moyo safi. Miezi ilipita. Siku moja, fedha nyingi zilipotea ndani ya nyumba hiyo. Wafanyakazi wengi walituhumiwa. Hata hivyo, uchunguzi ulipoendelea, iligundulika kuwa Wendy ndiye aliyekuwa ameona fedha hizo kwanza na kuzihifadhi salama bila kuchukua hata shilingi moja. Kitendo hicho kilimshangaza sana Mzee Kiwale. Nimeajiri watu wengi maishani mwangu, lakini sijawahi kuona uaminifu kama huu, alisema Mzee Kiwale. Kuanzia hapo, alimwamini zaidi Wendy. Badala ya kuendelea kuwa mfanyakazi wa kawaida, Wendy alianza kupewa majukumu makubwa ya kusimamia baadhi ya biashara za familia hiyo. Kwa sababu ya bidii yake, biashara hizo zilianza kufanya vizuri zaidi kuliko hapo awali. Miaka mitatu baadaye, Mzee Kiwale aliwaita wanafamilia wote kwenye mkutano maalum. Kuna jambo muhimu nataka kusema, alisema Mzee Kiwale. Kila mtu alikaa kimya. Wendy ameonyesha utii, uaminifu na upendo kwa familia yetu. Wakati wengine walikuwa wakitafuta utajiri wa haraka, yeye alichagua kufanya kazi kwa moyo safi. Mzee huyo alisimama na kumshika bega Wendy. Kuanzia leo, sitamchukulia kama mfanyakazi, nitamchukulia kama mwanangu. Ukumbi mzima ulilipuka kwa makofi. Miezi michache baadaye, Mzee Kiwale alimwandikia sehemu ya mali zake na kumfanya mmoja wa warithi wa biashara zake. Wendy hakuamini macho yake. Binti maskini wa kijijini alikuwa sasa sehemu ya familia ya bilionea. Lakini hata baada ya kupata utajiri huo, hakubadilika. Aliendelea kuwa mnyenyekevu, mwenye heshima na mwenye moyo wa kusaidia watu. Kadri Wendy alivyozidi kupata imani ya familia ya Kiwale, si kila mtu aliyefurahia mafanikio yake. Baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wamefanya kazi kwa miaka mingi walianza kumwonea wivu. Yeye ni nani? Yeye ni msichana wa kawaida tu kutoka kijijini. Walinong'onezana. Iweje apate nafasi kubwa kiasi hiki kwa muda mfupi? Miongoni mwao alikuwepo meneja mmoja aitwaye Victor, ambaye alimwona Wendy kama tishio. Kwa miaka mingi, Victor alikuwa akiiba fedha za kampuni kwa siri kupitia ofisi mbalimbali za biashara. Hakutaka kabisa mtu mwaminifu kama Wendy apate nafasi ya kuona shughuli za kampuni kwa karibu. Akaanza kupanga njama za kumwangamiza. Siku moja, nyaraka za uongo ziliibuka zikionyesha kwamba Wendy alikuwa amehamisha fedha za kampuni kwenda kwenye akaunti binafsi. Habari hizo zilisambaa haraka. Hata hivyo,
baadhi ya wanafamilia walianza kuwa na mashaka. Kwa mara ya kwanza tangu afike katika nyumba hiyo, Wendy alikabiliwa na jaribu kubwa. Mzee Kiwale alisikitishwa na tuhuma hizo, lakini alikataa kumhukumu kabla ya kupata ukweli. Wendy alisema, nina imani na wewe, lakini lazima suala hili lichunguzwe kwa makini. Ingawa moyo wake uliumia sana, Wendy alibaki mtulivu. Alijua ukweli ungejitokeza mwisho wa siku. Joe alisimama upande wake. Msaada wake ulimpa nguvu ya kuendelea. Baada ya wiki kadhaa za uchunguzi, wataalamu wa usalama waligundua ukweli. Victor ndiye aliyekuwa ametengeneza nyaraka za uongo na kuchezea kumbukumbu za kampuni. Ushahidi ulikuwa wazi kabisa. Victor alikamatwa na kufukuzwa kazi mara moja. Familia nzima iliomba msamaha kwa Wendy. Uaminifu wake ulikuwa umevuka jaribu kubwa zaidi, na upendo wa Joe kwake uliongezeka zaidi kuliko hapo awali. Kwa mara ya kwanza, Joe alitambua kuwa alikuwa akimpenda Wendy kwa dhati. Kadri miezi ilivyogeuka kuwa miaka, Wendy aligeuka kuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya familia ya Kiwale. Mzee Kiwale alianza kumshirikisha katika maamuzi muhimu ya kibiashara. Mara nyingi ushauri wake ulisaidia kampuni kuepuka hasara kubwa. Wakati huo huo, Wendy na Joe walizidi kuwa karibu. Urafiki wao ulianza kubadilika na kuwa upendo wa kweli. Lakini Wendy alikuwa na hofu moyoni mwake. Alihisi tofauti kubwa iliyokuwepo kati ya maisha yake ya umaskini na utajiri wa Joe. Jioni moja, Wendy aliamua kuzungumza waziwazi mbele ya Joe. Joe, familia yako ni tajiri na yenye heshima kubwa hapa mjini. Mimi ni msichana wa kawaida kutoka kijijini. Watu hawatanikubali kamwe. Joe alitabasamu kwa upole. Mimi sipendi historia yako wala kujilinganisha na mali zangu. Ninaupenda moyo wako. Mahusiano yao yakazidi kuwa ya karibu. Hata hivyo, si kila mtu aliyefurahia jambo hilo. Familia nyingi tajiri zilikuwa zinatarajia Joe angeoa kutoka katika tabaka lao. Maneno na uvumi vilianza kuenea jijini. Baadhi ya magazeti yaliandika habari za kukosoa uhusiano wao, lakini Joe hakuruhusu shinikizo hilo limzuie. Hatimaye alimfuata baba yake. Nataka kumuoa Wendy, alisema kwa ujasiri. Mzee Kiwale na mke wake walitabasamu. Walikuwa tayari wameona tabia njema ya Wendy. Walijua alikuwa mwanamke mwenye maadili, heshima na uaminifu. Alisema Mzee Kiwale. Wendy alilia kwa furaha alipopata ujumbe huo. Baada ya miaka ya mateso, juhudi na subira, hatimaye aliona mwanga wa mafanikio. Kwa mara ya kwanza alihisi kuwa alikuwa sehemu ya familia hiyo. Harusi yao ikawa moja ya harusi zilizozungumzwa zaidi nchini. Viongozi mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa, marafiki na ndugu walihudhuria sherehe hiyo.
Msichana aliyewahi kuishi katika kijiji kidogo sana alikuwa akitembea kuelekea madhabahuni kuolewa na mwanaume aliyempenda. Wendy alipokuwa akitembea kuelekea kwa Joy, macho yake yalikutana na ya mama yake aliyekuwa amekaa mstari wa mbele. Machozi yalikuwa yakimtoka. Kumbukumbu nyingi zilimjia Wendy. Njaa waliovumilia, changamoto walizopitia, kazi ngumu ambazo mama yake alifanya ili kumlea, sadaka zote walizowahi kutoa. Siku hiyo ilionyesha kuwa juhudi zao hazikuwa bure. Baada ya sherehe kukamilika, Wendy na Joy wakawa mume na mke rasmi. Makofi makubwa yakapigwa kila upande. Lakini safari ya Wendy haikuishia hapo. Badala ya kuishi maisha ya anasa pekee, aliamua kutumia nafasi yake kuwasaidia wengine. Alianzisha ufadhili wa masomo kwa watoto maskini. Akajenga vituo vya mafunzo kwa vijana. Akasaidia miradi ya afya katika maeneo ya vijijini. Maelfu ya watu walinufaika kutokana na moyo wake wa kusaidia. Miaka kadhaa baadaye, Mzee Kiwale alipostaafu, alimkabidhi Joy na Wendy sehemu kubwa ya biashara za familia. Watu wengi walishangaa. Walimuuliza sababu ya kufanya hivyo. Jibu lake lilikuwa rahisi. Fedha zilijenga himaya hii, lakini tabia njema ndiyo itakayoihifadhi. Baadaye Wendy alijulikana si tu kama mkamwana wa bilionea, bali pia kama kiongozi mwenye heshima, mfadhili wa jamii na mfano wa kuigwa. Hakuwahi kusahau alikotoka, wala hakuwahi kuacha kuwasaidia wengine. Funzo: utii, uaminifu na tabia njema vinaweza kufungua milango ambayo fedha peke yake haziwezi kufungua. Watu huamini tabia kabla ya kuamini uwezo. Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Hamasa na Simulizi, simulizi hii inakuwa imefikia mwisho. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare channel yetu ya Hamasa na Simulizi ili kwa pamoja tubaki mahali hapa hapa kama wanafamilia hai wa Hamasa na Simulizi. Tuna imani kabisa kwamba kuna mafunzo utakuwa umeyapata ndani ya simulizi hii. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Chao.